Hello, how are you? And welcome to my channel. And if you haven't subscribed, please, I'm giving you a minute to do so. And done. Now, I'm here to tell you about how to things you should just know before you install your dreadlocks. Because you see, I'm a real dreadlocks fan, you know. All I need to tell you is, before you install your dreadlocks, what you should know, there are many methods of installing them. Kila mtu akona design yake. Kuna mwenye ata kukrochetia, kuna mwenye ata kukrochet, sasa ni ile direct zinaka hivi. No, but me, I don't recommend that. No, si kupenda kwangu, maybe kwa wengine inaweza kuwa poa, but kuna kutumia wax. Alafu kwa kutumia wax, ujue you should be ready for them to look bad. Actually, the first, I think, 3 months, if it's the cause, naka vibaya, but after 3 months, or 4, or 5, or 6, depending on how your dreadlocks zinashika, ineza kuwa poa, sindo? So, what you should know, before you put, ujue, itaka vizuri the first day, so you should not give up, never give up. That's the rule, in fact. Uwezi give up ukieka dread, uwezi. Then the other thing, like kila mtu akona design yake, kuna kila mtu design yake ya kuretouch, kila mtu bora zishike. Hii kitu si lazima ati ufuate rules, bora zishike according to me. Bora mimi hata yangu sijui nimekaa bila kuretouch, kuna grow that sijui grow there how long, nimekaa sana bila kuretouch and I don't plan kuretouch soon. So another thing yenye inafaa ujue, dreadlocks, ukiweka wax the first day, unafaa uache, usiguzishe maji. Ukiguzisha maji inatoka yote. So inafaa unaache ikaikai nayo, alafu ukuje ufanye tena retouch ingine, uoshe kwanza ufanye retouch. In fact, ukiosha inatokanga yote the first time. Hivo tu, unaendelea hivo, una retouch, give up. Bora the first day ukienda upangiwe vizuri. You should go and install them kwa mtu anajua kupanga. Zipangwe vizuri. Do ukistyle itakusumbua. Then the other thing inafaa ujue, kama nywele zako ni zile ukisukanga braids zinakatika, you should not suka braids in dreadlocks. See, they'll just do the same thing, zitakatika. The other thing you should know before you install your dreadlocks, avoid too much styling. Ukistyle sana azitaona. Usistyle kila time. Yes, unaweza style, maybe uretouch, ustyle the first week or the first 2 weeks, alafu the remaining weeks unazitoa. Unaacha zibreathe. Ndio pia zisikonde, zitakuwa slim ukinini. Ukifanya retouch and so